السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. ليظهره على الدين كله أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو لقدة من لساني يفقه قولي بعد يكم شكور الله سبحانه وتعالى نكم تكير رحمة ناماني كي بنمت تاكي محمد صلى الله عليه وسلم توقو كتكا أمباتو أم وصايا minluran min, al min wasaya alquran alkarim katika wasia ambazo ziko ndani za quran usia ambazo mwenyezimngu subhanahu wa taala ametupa ndani, za ndani ya quran na tulikuwa katika wasia wa kwanza ambayo mwenyezimngu subhanahu wa taala anasema katika surati albaqara aya a wa wasa biha ibrahimu banihi wa yaqub ya baniya inna allaha astafa lakum dina fala tamutuna wa antum muslimun katika hizi aya mwanzo mwanzo za aya ilikuwa inazungumzia mtihani ambayo Mungu subhanahu wa taala alimpa Nabii ibrahim na baada ya mtihani kupita Nabii ibrahimu akasalimu amri kwa mwenyezimgu subhanahu wataala ndio akasema aslamtu lirabi nili salimu amri kwa mola wa walimwengu kisha baada ya kusalimu amri nabi ibrahim akapeana wasia watoto wake washikamane na dini ya uislamu na milla ya uislamu na pia mwanawe yaqub alayhi salam pia akatoa wasia kama uleule wawasa biha إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون كيف يسوى باته إلا كتك حالي يا كم من قال الإمام القرطبي أنا سيما إمام القرطبي في تفسيره ووصى بها أي بالملة نبي إبراهيم علي وصية وناوي وشكماني نملة وقيل بالكلمة التي هي قوله na kauli nyingine nasema ni aliusia watoto wake washikamane na kauli aslamtu lirabilalamin nimesalimu amri nimesilimu nime kwa mula wa walimwengu wa huwa aswab lianahu aqrabu madhkurin kwa sababu hiyo ndio ya kweli zaidi au ya sawa zaidi ndiyo jambo ambalo kwamba limetajwa karibuni ai quluu aslamna semeni tumesilimu أنا سيما قال الإمام الرازي في مفاتيح الغيب مثل ذلك أنا سيما الإمام الرازي كتك مفاتيح الغيب ماني نينو كماهاي أي الألث المس... الثاني الضمير في بها أي شيء يعود فيه قولان نجاب والقوم من الرجية. نكون قول ميلي الأول أنه عائد إلى قوله تعالى إن رُدِّكَ من يَزِمُ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ على تأويل الكلمة والجملة والثاني أنه عائد إلى الملة نا قولي إلى إن ملة وعلى كل حال فإن المراد بالوصية هنا الوصية بدين الإسلام وصية ميقومبا inapeanwa hapa ni wasia ya kushikamana na dini ya uislamu kama yatadhihu min alayati sabia kama inavyodhihirika katika aya zilizotangulia qala taala hikaya rabbana wajalna muslimaini laka wa dhurriyyatina ummatan muslimatan lak nabi ibrahim alipokuwa na anaomba dua akisema ewe mola tujalie sisi ni wenye kunyenyekea au wenye kusalimu amri kwako na pia vizazi vyetu ummatan muslimatan lak umma ya uislamu ambao wananyenyekea kwako wa arina manasikana watub alaina na utuonyeshe ibada zetu za haji na ututubie innaka anta tawabu rahim wewe ndio mwenye kutubia na wewe we ndio mwenye kusamehe na wewe ndio mwenye huruma zaidi thumma qala baada dhalika kisha nabii ibrahim akasema waman yarghab mwenyezimuu wanasema waman yarghabu an milati ibrahim yule ambaye atenda kinyume na mila ya nabi ibrahim alaihi lsalam ila man safiha nafsa au ni nani ambaye anaweza kwenda kinyume na milla ya nabi ibrahim ila yule ambaye kwamba ni mjinga ambaye ana Mbaza nafsi yake ya sfanah fi ua na nabi ibrahim tumemchagua katika dunia wa inahu fi hira la mn alin ye katika hira miongoni mwa wema idh qala lahu rbuh aslim mola wake anamwambia salimu amri qala aslamtu aa aslmtu liri ain atayu wahuwa min dhura syidn ibrahim yaqub pia ni katika vizazi vya i ibrahim ausa abnahu wa min minbaadi amewapa wasia wanawe na vizazi vyake baada yake ayuthbitu ala la dini lislam au ayathbutu yathbutu ala dini lislam wathibitike katika dini ya uislam wa millati abihim ibrahim na mila ya baba yao ibrahim wa hiya lhanifiyati lsamha na ndiyo mila utakasifu ambayo ni nzuri faqala taala am kuntum shuhadaa je mulikuwa mashahidi id hadhara yaaqub lmaut kifo ilipompata yaqub laih salam idh qala ma tabuduna min badi pindi alipowambia wanawe mutaabudu nini baada yangu qalu nabudu ilahaka tunamwabudu mola wako wa ilaha abaika na mola wa wazazi wako ibrahima wa waisha ilaha waida مولا موجه ونحن له مسلمون نسيسي وته كواكي ني ونenye امري ني قال الامام الرازي نسمي امام رازي قال القفال في بعض التفاسير ان يعقوب يعقوب عليه السلام لما دخل مصر اليوينجيا كاتيكا مصر راى اهلها يعبدون النيران والاوثان اليونا watu ومصر والكو وانا موتو ونا miungu mingine fakhafa ala banihi baada mauti akawogopea watoto wake baada y kifo chake faqala lahum hadha lqaul akawaambia hii qaul tahridan ala ltamassuku llah kuwahimiza kushikamana na ibada ya allah subhanahu wa ta'ala na hapa tunaweza kusimamia hapa katika darsa ambayo tunaipata katika maneno kama haya darsa ambayo kwamba tunapata katika maneno haya ni kuwa ni muhimu sana kuhifadhi dini ya watoto wetu leo hii pia tunaingia katika matatizo ya malezi tunawalea watoto katika malezi ambayo hawashikamani na dini ya allah subhanahu Ta'ala hawamjui mwenyezimgu subhanahu wataala hawamjui mtume salllah alh wasalam na tunapatana na balaa ya watoto kuwa ni wale ambao kwamba waamini na mwenyezimgu hawaamini na mtume salaalh wasalam mtoto anakuwa unapatikana kijana amezaliwa katika dini lakini yeye ni ethist kwa sababu gani kwa sababu yale wasia ambayo nabi ibrahim alaihissalam amempa watoto wake je tunawapa watoto wetu msingi natarbia, na tarbia na nyendo na desturi ya uislamu utapata katika hapo uzazi tuna feli katika parenting tuna feli katika jambo la kwanza ambalo kwamba inafaa kuhimizwa watoto washikamane na dini hii ni wasia ambaye kwamba nabi ibrahim na yaqub angalia nabi yaqub yale mazingira aliyopata katika nchi ya misri akachelea watoto watapotoka ama kuwahimiza washikamane walikuwa na dini lakini wakaona ile mazingira inaweza kuwa ni ina ushawishi wa kuwashawishi watoto wasishikamane wa na dini inaweza kuwa ni sababu ya kuwaondosha nje ya dini sasa akaona awahimize na katika vitabu vingine anahu lama ltaka yaqubu alaihi salam yaqubu alaih salam alipokutana na mwanawe yusuf bada 4 sana ya miaka 40 qala yusufu liabihi alimwambiayusuf lah salam alimwambia babake ya abati lima aktharta alaya min alhuzn kwa nini umehuzunika sana kwa ajili yangu Hatta byadhat ainaka mpaka macho yako yakawa ta alam takun taalam ya abata je kuwa unajua ana llaha lam yajmac bainana fi dunya kama mwenyezimngu kusanyika atatukusanya duniani fasayajmacu bainana yauma alqiyama mwenyezimgu atatukusanya siku ya iama falima luznu lkua nini qala yaqub ya baniya yaqub akasema we wa mwanangu wallahi ma kuntu abki ala lfiraq al mimi sikuona lia kwa sababu tumetengana tuko tukombali wainama kuntu abki haufan aleika mi likuonaia kwa kuchelea antughayira din lislam wa kubadilisha dini ya uislamu fayufariqu baini wa bainaka yawm alqiyama sasa kubadilisha dini itanitenganisha ita baina yangu na wewe siku ya kiyama angalia baba anavoogopea leo hii unamwogopea mwanako asifeli shule asifeli masomo ili maisha yake awe mazuri lakini huangalii dini yake wasia huchelei jambo ambalo kwamba linaweza kuwa ni sababu ya kuwa hamtakuwa pamoja akhira duniani mtakuwa pamoja lakini akhira je mtakuwa pamoja ndo anasema waidha ramaita min alzamani bishiddatin waasabaka lamru lashaqu asabu فاضرع لربك إنه أدنى لمن يدعوه من حبل الوريد وأقرب وإذا رميت من الزمان أو وَإِذَا رميت من الزمان بشدة كتكزام شدة إكوفاميا وأصابك الأمر الأشق الأصعب نيك قصيب يا زيد fadhra rabbika basi mlilie mola wako mnyenyekee mola wako innahu adna mwenyezi mwenyezimgu iko karibu liman yadcuhu kwa yule ambaye anamwomba min habli lwaridi ku, kuliko kamba au kuliko mfupa wa uti wa mgongo wa akrabu na yuko karibu zaidi yani maana yake miongoni mwa dua ambayo unafaa kuomba tumeangalia Ibrahim ibrahima alaihissalam katika wasia kabla ya wasia alisema Mungu nijalie mimi niwe muislamu na pia vizazi vyangu wawe waislamu kwa sababu leo hii tunalia malezi mazingira yenyewe si ya kiislamu tabia yenyewe si ya kiislamu tabia mchanganyiko Nizasema, tabia cocktail ambayo ina uhatari zaidi hatuna wasia wa kuwapatia watoto kwa sababu gani tumetengana na dini tumetengana na desturi tumetengana na akhla ambayo kwamba mtume salal wasallam ametupa sasa ni hatari zaidi ndo tunapeana wasia ambazo kwamba ni mbovu wewe umegombana na ndugu yako unamwambia watoto wako yule si ndugu yangu usihusikane usi, na yeye usimsaidie inafika jambo la kusikitisha mwislamu ndugu yake anafariki ya kwenda kumzika ni ngumu mwenzake unawambia ndugu wako amefariki yeye ana shughuli zake kwa sababu nyowe zimekuwa ngumu tunapeana wasia mbovumbovu tunaapizana mpaka watoto wanatoka nje ya dini kwa sababu sisi hatufuati angalia mfano mzuri baba mwenyewe anafuata kisha anapeana wasia mzuri ambayo kwamba watoto washikamane naye je tunapeana wasia ya kushikamana na uislamu hii ni katika darsa ambazo na mafunzo ambayo tunajifunza katika kisa ya nabii ibrahim ni kisa ndefu na ni katika nabii ambayo ametajwa katika takriban katika kila sura ndani ya quran kisa yake ni nyingi lakini hapa tunazungumzia miongoni mwa wasia ambayo nabi ibrahim alaihi salam alipeana aliwapa ali watoto wake na watoto wakafuata maana yake baba mzazi unatakikana kuwa kiigizo chema kiigizo chema ili watoto wafuate lakini leo hii baba ni baba ambayo ni kiigizo chema je mama ni kiigizo je baba wewe ndio model ambayo kwamba wato utaonyeshea watoto wanatakikana kushikamana na uislamu leo hii utapata jambo hii linachukuliwa rahisi nyepesi sasa katika wasia ambayo nabii ibrahim aliwapa watoto wake washikamane na dini na nabi ibrahim katika manabii ambao walipata mitihani ni miongoni mwa manabii ambayo ni ulul azmi mina rusul lakini alishikamana na dini na leo hii katika ulimwengu wetu ulimwengu wa utandawazi ulimwengu wa internet ulimwengu wa facebook ulimwengu wa twitter ulimwengu wa tiktok ulimwengu wa utandawazi ina mitihani na changamoto nyingi sasa majukumu ni yangu majukumu ni yako majukumu ni yetu kuwapatia watoto wasia kuwapatia vizazi kushikamana na dini ya allah subhanahu wa taala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh